aliyepandwa penye miiba, huyo ndiye alisikiaye lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu na mali hulisonga lile neno likawa halizai. Naye aliyepandwa penye miiba, huyo ndiye alisikiaye lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali hulisonga lile neno likawa halizai. Ambayo ndio mbegu. Bwana asifiwe sana. Amen. Zineno ndio mbegu. Ambayo ilipoanguka mahali kuna michongoma. Michongoma ni hiyo miba, mahali ambapo kumefunikwa, hakuna jua, ile mbegu hata ikimea haitazaa matu. Bwana asifiwe sana. Na hiyo hapo ikasema kwamba hawa ni watu ambao wanaposikia lile neno kwa sababu ya tamaa ya dunia na shida za dunia. Hapa imeeleza, ndio? Huyu mtu anapo na anataka mambo ya utajiri wa dunia. Huyu mtu hivi vitu inapomshika lile neno ambalo alilisikia. Yeye hakuanguka mtihani kama wale wa kwanza. Yeye alipita ya kwanza. Ya pili likaingia ndani ya huyu mtu. Ule liingia. Shida ya huyu mtu ni mambo ya dunia sasa. Mambo ya dunia. Udanganyifu, imesema mambo ya dunia ambayo ni udanganyifu na mali, tamaa za dunia zinapokuja kwa huyu mtu, huyu mtu anakosa kustahimili, zinamshinda, alafu anawachana na ile neno alilolisiki. Kwa mfano, unaweza pata mtu kweli ndiye amekubali mambo ya Mungu, lakini huyo mtu hataki shida. Na hiyo maneno yenye anaitwa shida ndio utukufu wa Mungu. Kwa mfano, madada wa Lazaro walikuwa wanapenda Mungu. Hata Mungu alikuwa anawatembelea, anakaa na wanaongea wakiwa na Lazaro. Hawakuwa wako na shida. Lakini wakati Lazaro alikuwa mgonjwa, wakaita Mungu akuje. Na Mungu hakukuja ile wakati walihitaji. Ile wakati wao wenyewe walihitaji. Alafu Lazaro akafariki. Wakajua mambo ya Lazaro imefanya nini? Imeisha. Na wakati Mungu alikuja, ile wakati yeye alikuwa anataka atakuja kwa sababu ya utukufu. Hiyo kifo ilikuwa ya utukufu wake. Wale watu walianza kunungunika wakasema amekuja kufanya nini? Wakati tuliomhitaji hakupatikana. Amekuja wakati kila kitu imeisha kufanya nini? So kuna Wakristo kama hao. Watu wamemjua Mungu yuko, wamesikia neno limeingia ndani mwao. Lakini tu wakilala njaa siku moja, usijaribu kuwahubiria ati Mungu anaweza. Usiwaambie hiyo kitu. Landlord akijaribu kufunga mlango yao, mtu akuja waambie bwana, ni huyu Mungu mnaabudu aweze kulipa nyumba. Sasa huyo mtu tena ukuje umwambie mambo ya Mungu, mtie imani. Na hapa ameambiwa ule Mungu naabudu hawezi kulipa nyumba. Muganga anakuambia hata mimi niko hapa nafanya uganga, nyumba yangu haijafungwa. Wanakuambia taba hazijawahi fungwa. Sasa wewe mwenye unaabudu Mungu, inakuwaje unapitia haya maneno? Sasa huyu wewe mtu unaposikia maneno kwa sababu hautaki kupitia hiyo hali, ni wa utukufu wa Mungu. Badala uone mambo yote yanatendeka kwa wema, kwa wale ambao wanampenda Mungu, sasa wewe unaanza kulaumu Mungu. Kuna watu kama hawatakangi kupitia katika hiyo hali. Kupitia hiyo hali. Mtu ndiye ameokoka. Hata anaweza kuwa ni mchungaji, hata anaweza kuwa ni mwinjilisti. Vile Flex amesema. Lakini huyo mtu ukimwambia kwamba tunaweza enda tuhubiri na tuende kwa jela tufungwe, huyo mtu hataki kwenda. Akisikia kwati tunafaa tuende kwa jela kufungwa, huyo mtu anasema hata wache injili bakie pa. Lakini wakati mlihubiri mkasema wakati itafika, wengine wetu kwa sababu ya ukweli wa injili watafungwa, huyo mtu alisema niko tayari. Amina. Lakini wakati gari nakuja ya serikali inaambia sasa ingieni ndani. Nyinyi ndio mlikuwa mnahubiri hapa mahali. Nyinyi ndio mlikuwa mnatokana watu, mko na baraza kuhubiri, mko na vieti vya ku hold crusade, ingieni hapa ndani. Huyo mtu anaanza kusema mimi hata pasa ndani niambie nikuje. Mimi siku hata nakuja, hata ni mimi nilipigwa tu simu nikuje nicheze keyboard.
Sijui kwa sababu gani. Huyo mtu wakati ingine nilihubiriwa kanisani, mchungaji akisema kuna siku itafika, wengine wetu tutapita kwa moto, wengine wetu tutasalitiwa. Na hata na wachungaji, na hata na wazazi, na hata na watu wa karibu wa marafiki, huyo mtu alisema amina. Sasa ile mambo ambayo alihubiriwa akasema amina, inapokuja kutendeka, huyo mtu anaanza kukataa ile maneno. Kwa sababu kuna watu katika hii dunia hawataki kupitia mateso ya Mungu. Hawataki kupitia dhiki. Manabii wa kwanza walipitia mateso. Ama hawakupitia mateso? Walipitia dhiki. Wengine wa wale manabii walishikwa, waliingia kwa jela. Kuna manabii walishikwa, mitume wakashikwa. Kuna manabii walienda kuhubiri wakapigwa hata wakauawa. Na sisi tunasema tunafaa tuige wale watu waliokuwa kwa imani. Lakini sisi ikifika tu mahali pa mtu kusema ya kwamba hapa ukiendelea kuhubiri shingo linatolewa. Sasa hapo watu wanakuambia mahali imefika. Sasa hapo Mungu anasaidia mwenye anafanya nini? Anajisaidia. Watu wasiotaka kupitia mateso na dhiki kwa utukufu wa Mungu. Yeah. Wewe unataka kuniambia wakati wa Meshaki na Shadrach, hao ndo walikuwa watumishi wa Mungu dunia mzima? Katika hiyo serikali ya Nebukadnezar, hao ndo walikuwa wanaabudu Mungu peke yao? Si kulikuwa na mapasta pale na wengine, lakini wale waliposikia tu ya kwamba usiposujudu moto ndio ile, na kweli wakaona moto vile ilikuwa imewaka, wakasema hapana bwana, hii mambo mengine hakuna jibishana na serikali. Sasa wewe tu ni inama upone, ama kuwa na kiburi ujiingize kwa shi. Sasa Meshaki kulingana na watu wa siku ya leo, Meshaki, Shadraka na Abednego walikuwa na kiburi mbele ya mafalme. Sio ndio kweli? Kulingana na watu waziokuwa katika roho, hata waliwaambia nyinyi hamwezi bishana na serikali. Sasa hao walionekana ni watu ambao wamekataa mambo ya serikali, na wakaonekana walikuwa kiburi, walikuwa ni watu ambao kichwa chao haifanyi mzuri, lakini yote ilikuwa ni kwa utukufu nani? Aya, kitu nyingine imesema ni kwa sababu ya udanganyifu na mali za hii dunia. Ule mtu aliyesikia neno, lile neno likazama ndani mwake, lakini kwa sababu ya tamaa. Katika Timotheo inasema kwa sababu watu wamekosa kuridhika na vile vitu Mungu amewapatia, wamejiingiza katika tamaa, sasa wamejiingiza katika shida. Watu wakapenda pesa kuliko Mungu. Pesa sio mbaya. Lakini unapopenda pesa kuliko Mungu, Mungu anasema hautatumikia mabwana wawili. So kuna watu wanapenda vitu vya dunia sana. Na wakati hiyo vitu vya dunia wanavipenda sana kuliko Mungu, sasa lile neno ambalo walisikia haliwezi kufanya kazi katika maisha ya. That's why unaona mtu ako tayari akufie inchi. Ndio si nikupenda dunia. Mtu ako tayari akufie mpira. Mtu ako tayari akufe kwa sababu ya familia yake. Shamba la familia yao lipatikane. Wasikose shamba moja na vitu kama hizo. Mtu ako tayari akufie hata kazi. Asema hapa mahali hii kazi ilikuwa ya baba yangu. Ukinitoa hapo utanijua mimi ni nani. Hiyo ndio vitu watu ako tayari. Tamaa za dunia na udanganyifu wake unafanya mtu lile neno lolote ambalo alisikia, anakuambia nitaweka Biblia chini na nikuonyeshe. Nitaweka Mungu kando kidogo, alafu utajua mimi ni nani. Kwa sababu kuna vitu wanapitia ndani, na wale watu hawako tayari lile neno walilolisikia waliweka katika matendo. Sasa lifanye kazi kwa huo wakati. Unajua ile neno tunasikia saa hii, na kuna lile tutafanya wakati matendo yake ionekane saa hii, na kuna ile neno litakuwa bakishishi, litatumika siku nyingine malingi ukiwa peke yako. Sasa ndio ile neno litakuja litumike. Lakini kwa sababu wewe hauko tayari, ndio ulilisikia, lakini kwa sababu ya hali ya maisha vile imetoka, imekusonga. Na that's why unaweza kuwa mtu umeokoka na nyumba yako imefungwa, na landlord amekukujia anakuambia anang'oa vitu, anavunja mlango, kwa sababu wewe neno halijazama ndani mwako. Utasikia tayari landlord ako chini na mateke na kumwambia ujenge usinilete, alafu cha kushangaza wewe ni mchungaji ako chini. Na hata unaweza leta pango zime, mtu akijaribu kushika hapa TV yangu hapa, mtajua mimi ni nani. Na huyo mtu anasema amefanya nini? Ameokoka. Hiyo vitu vimemsonga, vikaondoa lile neno kabisa lenye alisikia
akaamini, lakini shida imetokea kwa kuamini kutenda sasa. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba msikie tu wasikilizaji, lakini wasikilizaji na watendaji. So huyo mtu alisikia likaingia mzuri, lakini shida ya hiyo kusonga ni ile matendo ya ile neno lenye alisikia ndiye imekosekana. Nataka sasa nimekuambia mtahubiria mtu usharati ni mbaya. Baada ya miezi mbili mnapata mtu akona mimba. Matendo ya ile injili aliyosikia akasema mimi na usharati ni mbaya ndiye ilikosekana. Angetenda hiyo matendo kukataa usharati, huyo mtu angapona. Kuna mtu anaweza kuwa na swali? Mimi niko na swali. Ule wakati wenye Mungu anakuita, utapata kwamba katika hayo maono anakuambia kwamba nataka kukutuma uende kuhubiri injili, lakini baadaye nitakuja kukubariki, ama tuna mambo yenye nitakufanyia ambayo mwanadamu hawezi fa. Na kweli katika hiyo safari utapata kwamba ukihubiri na kufanya vile Mungu alikuelekeza, utapatana na yale mambo, kama tuseme mali, utaipata vile hizi mali tu unapewa, kama ni pesa nini. Mbona tena ifike wakati neno lisema kwamba hiyo mali, mali ya dunia, ama tuna mali ya dunia na mali nyingine ya Mungu? Nataka uweza kutuelezea hapo kama tuna mali ya dunia na mali ya Mungu, sababu ule wakati wenye utaanza kupata zile pesa, bado zitakuwa tu pesa zenye zinafanana na hizi pesa za dunia. Ama kama ni magorofa, na wale watu wenye wajaokoka, zitakuwa tu gorofa, yeye amejenga gorofa na wewe pia gorofa. Sasa hii neno nalo linatuambia kwamba utaanza kupatana na mali za dunia ambazo zitakupoteza. Kama mtumishi, tuseme watumishi wenye wameokoka, tumeona wengine wakihubiri kwa matelevision na kweli wako na mali. Hiyo mali sasa tunaweza sema ni mali ya Mungu ama ya dunia? Utajuaje? Bwana asifiwe sana. Hata wakati Yesu alikuwa anahubiri injili, wale mkujia wakisema wanataka mambo ya kulipa kodi ya kanisa, na wakalipa pesa yenye walikuwa wanahitaji. Yesu hakuwalipa pesa ya kutoka mbinguni. Ingawaje ile pesa ilitoka kwa mdomo ya samaki, lakini ile pesa ilikuwa ina maji. Ile pesa yenye wale wajamaa walitaka kodi ilipwe, hiyo pesa ilikuwa inafanana. Tuko katika dunia, wenye tumeokoka na wale ambao hawajaokoka wote, si ndio? Lakini pesa ambayo tunatumia ni moja. Ndio. Sasa ule mtu ambaye mali ya dunia imemtoa kwa Mungu, ni Mungu alikuwa anamwacha hivi. Ani ule mtu nafasi ya Mungu imechukuliwa na mali. Kwa mfano, hata wewe unaweza kuwa ni mtumishi, uko na biashara yako. Lakini sasa ile kwa ile biashara Mungu haumtambui. Ile biashara yako hauwezi hata kusema kwa hii biashara yangu acha nitukuze Mungu hapa, watu wajue Mungu ndiye amenipatia hii biashara. Unafanya hata mpaka siku ya ibada, hauna nafasi ya kutukuza Mungu katika ile ibada. Huyo mtu mali ya dunia, kwa sababu kama ni mali ya Mungu amemupatia, itamcontrol. Mungu atakukontrol kwa ile mali. Lakini kwa sababu hii mali sasa umeipata ya dunia hii ambayo imetokana na shetani, hana nafasi ya kukupatia uende uabudu Mungu. Lakini Mungu akikupatia kweli, Mungu ambaye ni muumba mbingu na dunia, Mungu hawezi kukupatia mali ambayo itakutenga na yeye. Umenipata? So ndio maana pale ikaeleza kwamba mali ya dunia inafanya huyu mtu anawachana mambo ya Mungu. Kwa sababu kitu yoyote, hata unapokuwa katika kazi na ile kazi inachukua nafasi ya Mungu, hiyo ni sanamu. Hata mke wako akichukua nafasi ya Mungu ni sanamu. So Mungu anaposema kwamba mali ya dunia imefanya huyo mtu amwachane naye, ani ile vitu vya dunia hii katika maisha ule mtu ndio Mungu wake. Ujaisikia mtu akisema kucheza na kazi yangu utajua mimi ni nani? Cheza na mtoto wangu utajua mimi ni nani? So huyo mtoto ndio Mungu wa huyo mtoto, wa huyo mtu. Sasa huyo mtoto amechukua nafasi ya Mungu katika maisha ule. Na ndio maana naona wakati Ayubu bibi yake alipoona mali imeisha, mali huyo alikuwa ni mali ya Mungu, lakini huyo hakutaka kupitia hali ya mateso, akasema Mungu alani, Mungu alani. Lakini wakati walikuwa na ile mali, walikuwa wameitunza mzuri. So pale naweza sema hivi,
Hata sisi wakati Mungu ametupatia marupurupu ya kufanya kama tuko na duka nauza vitu, ile duka inapokuja na ikue Mungu wetu, sasa hapo tumeharibika. Watoto ambao tunazaa wanapokuja wakuwe Mungu wetu, unaweza angalia mtoto, akili yako yote imeweka kwa mtoto kuliko mambo ya injili. Hapo alileta mtoto ni nani? Anayeweza kumchukua wakati wote ni nani? Hata huyo mtoto wende umfiche wapi? Mungu akitaka kumchukua atamchukua mali huko. Si rais anakufanga hata akiwa ameenda kwa hospitali kubwa na kuna kila kitu. Hata mavale meza nakufa na chakula ako nayo, pesa ako nayo, matibabu yote pesa, hata wakisema dunia mzima anaweza pa. Lakini shida imetokea, vitu vya dunia vimechukua nafasi ya Mungu na Mungu amekuacha. Sasa wewe jiongoze mwenyewe, na hakuna mtu aliyejiongoza mwenyewe akafaulu. Hata ukue nani uwezi faulu. Sasa hapo ndio naweza singumuza hicho. Niko na swali lingine. Kuhusu tu hapo mahali pa mali. Utapata watumishi kweli katika njia zao za kumwabudu Mungu, unaona kwamba wako serious katika kumwabudu na ile kazi ya Mungu anaifanya kwa bidii. Lakini utapata hao watu kwa hii mambo ya mali, utapata kwamba mali pale wameweka kitu kama shule kwa church. Kwa hiyo church wameweka miradi kama ya kuku na vitu zingine ambazo ni miradi ambazo bado zinaleta mali. Lakini ukimwangalia bado katika njia za Mungu, ule jamaa kila wakati ako serious na mambo ya Mungu na kumwabudu Mungu. Ile mali tunaweza sema kwamba ni mali ya Mungu ama ni ya dunia? Bwana asifiwe sana. Sasa unapata watumishi wamepata mahali, wameweka jengo mahali watu wanaabudu na wako na nafasi, na hiyo nafasi wanatumia kuweka shule, wengine wanaweka vitu, yani inakuwa ni mahali tena pa kuuza vitu vya dunia ambavyo vitu vinaweza kuwasaidia kama ni chakula. Lakini hapa iko hivi, pale mahali panapobadilishwa, because kama Mungu amekupatia mahali kama ni mahali holy, lengo la Mungu ni watu wamjue pale. So unapoenda kufungua mradi wa kufuga kuku, kwa ile mradi nani anajua? Mungu. Sasa huyu mtu anapokuja na anachukua mradi ya kuku, angalichukua hiyo area ametengeneza aweke madarasa mahali zingine, afungue mahali watu wakuwa wanakuja wanafundishwa mambo ya Mungu. Watu wamekuja wanasema sisi mmefundisha mambo ya family planning, lakini hapo mahali hatujaelewa. Tunaweza kutana nyinyi Wednesday, mkuje mahali tukae chini tufundishane. Umenipata? Ni madarasa watu wanafundisha, walimu wamejaa pale kufundisha watu wajue mambo ya Mungu. Hiyo ni mzuri. Lakini napata sasa hawa wanafungua vitu kama kilimo katika mahali pa kuabudia, lakini hicho kilimo kinachukua nafasi ya Mungu. Ndio utaona baada ya ibada wanataka mhubiri dakika 15. Baada ya ibada watu watakaa chini wazungumzie hicho kilimo masaa mawili, miradi hiyo. Watu watakaa chini wazungumzie mipango ya harusi masaa manne. Lakini ibada dakika 15-20 wanaanza kunungunika. So hawa watu jengo walilopewa kuhubiri injili ni la Mungu. Lakini kuna vitu wameingiza ndani. Vile vitu wameingiza ndani kama cyber, wameingiza ndani vilimo hivi ambavyo havishirikiani hata kidogo na mambo ya kumtukuza Mungu. Hapo ndio wamekosea. Wengine watakuambia inatusaidia kulipa. Kama mko watu 5-6, watu 50, hamwezi mkafungua hiyo cyber kando na hapo. Kwa hiyo combo ni mfanye kwingine, hiyo pesa yenye mnataka iwasaidie kulipa hapo mali. Lazima muweke tu hapo mahali ambapo watu wanaabudia, hapo mahali pa ibada. Ndio maana Yesu hata mwenyewe alipoenda pale mahali akapata wala jamaa wamegeuza pale mahali. Ile jengo mahali ambapo ilikuwa ni mahali pa watu kujua Mungu, sasa watu wameenda kujua, mtu anakuja kuulizia, hata mwizi anakuja kuulizia hizi sungura mnaweza pesa ngapi. Sasa huyo mtu amekuja hata ajui, anajua hapa mahali mambo ya Mungu hayahusiki. Na Mungu ameweka pale mahali, mtu anapoingia kwa ile compound anakuja na akili, sio kujua sungura mnauza pesa ngapi, anakuja kujua naweza fanya nini ni wachane na usherati. Sasa mtu amekuja kuuliza mbegu za sukuma. Mahali ambapo Mungu hataki mbegu za sukuma ziulizwe, kuna mahali mnaweza tenga ili mtu akikuja anajua, ukienda hapo mahali unajua. Wao unaweza enda kwa baba kununua Biblia. Unaweza ingia kwa baba kununua Biblia, sema hata hapa mahali Biblia inauzwa. Hata uende pale ulize kwa account, sio utakuwa unatafuta makosa.
Sasa ina mtu Mungu anataka kujua wakati ametengeneza jengo lake mahali hapo anajua hapo mahali chenye kinafaa kifanyike peke yake ni injili. Watu wamjue. So mtu amekuja amevuta sigara muda mingi. Imemshinda anakuja kujua nifanye nini niwache sigara. Lakini anapofika pale mwingine amekuja kuuliza leo hapa kunaweza kuwa na dawa ya mende. Sasa huyu mtu amefaidika nini? Kama mnataka dawa za mende, mnafungua mahali hapo mahali na mnasema hapa mahali tunadili na dawa za mende. Mtu akonto maweze kuja kuuliza mahali dawa za mende zinauzwa. Because anajua hapa mahali hazipatikani. Sasa wakati sasa mtu anajua hapa mahali ni mahali pa kanisa. Mtu ni yatima, mtu amekosa amekuwa ni mgonjwa, magonjwa yamemsumbua, amesema acha niende pale nijue vile magonjwa yangu yatatibiwa. Anakuja anapata pale mahali ni cyber. Watu wanaona pornography. Mtu amelipa. Mtu amelipa internet na amefungua pale. Alikuwa amekuja kuona kitu anaona pornography. Sasa mtu anashindwa hapa mahali mambo ya Mungu yuko kweli. So ndio maana Mungu akasema ya Kaisari uache iko ya Kaisari. Kama unafungua biashara ya kuuza sukuma, wacha ikuwe tu ni ya sukuma peke yake. Sijaiona mahali sukuma inauzwa, mtu anaenda kuuliza nguo kwa kibanda ya nyanya. Unaenda kuuliza nguo pale. Sasa hapa kwa kanza tumefungua, tumeweka sungura, tumeweka mambo ya beauty hapo ndani. Sasa mtu anakuja, akikuja pale tunafikiri mahali Mungu anatarajia huyu mtu amekuja aulize mambo yake, anakuja kuuliza ni mwanaume anakuja kuuliza hii ragged jeans ni pesa ngapi? Tumemsaidia? Tumeshamuua. Yes. Niko na swali. Kuna hii kitu ilinifanyikia. Mseme ilikuwa kitu kama 3 years ago. Tambo kuna mtu alinitumia ilikuwa 25,000 kwa wrong number. Akatuma kwa namba yangu. So mimi nikachukua 20,000. Wakati ule jamaa alinipigia akaniambia nimetoa pesa kwa simu yako. Naomba unifuadie. Na mimi nikapiga hesabu nikaona pesa ni mingi. Nikatoa. Nilikuwa na pia kutoa. Na nikachukua 3,000 pesa. Nikapeleka kwa fungo la 10. Nikajiambia sasa ndio Mungu asiwani nimefanya vibaya nimeibia ile pesa. Nikaweka kwa fungo la 10. Lakini sasa sikuwajua yeye nilifanya nini. Sasa ulitumiwa pesa kwa wrong number. Mwenye pesa akakutumia akakwambia ametuma pesa kwa wrong number. Umrejeshe. Ambayo ilikuwa ni ukweli. Pesa ulijua kwamba pesa yenye ulitumiwa haiko halali. Ni mtu alikosea. Na huyo mtu mwenye akakupigia akakwambia rejesha hiyo pesa. Huyo mtu yenye alikuwa anajua ni hiyo pesa umrejeshea yote. Yeye mwenyewe kama angezungumzwa na Mungu aseme kata 300 ama 400 nurudishie nyingine, ni yeye mwenyewe, si wewe ujikatie. Kwanza wewe mwenyewe ukajikatia 3,000. Na ukajifariji, ukasema wacha nipeleke kwa kanisa ili pia Mungu aone ya kwamba nimetoa fungu la 10 sijafanya dhambi. Lakini ukiangalia kuanzia mwanzo ulikuwa katika dhambi kwa sababu tayari ulipokea pesa ambayo haikuwa yako na ukaeleza na mwenyewe na wewe mwenyewe ukaanza kujigawia. So hiyo pesa hata kama ni fungu la 10 ndio ulitoa hata shilingi 300, Mungu pale hakukuwa katika hiyo pesa. Wewe ulikuwa tu unaongozwa na shetani. So hayo ni maneno, ni kwa mfano uende mahali urudishiwe change excess na umejua. Alafu nasema hata Mungu ameshanionekania, wacha niende ninunue microphone ya kanisa. Tutahubiri nayo. Si ndio? Yes. Hata Mungu ametenda jambo, Mungu alisema. Lakini na huyo mtu akwambia bwana wakati umekuja kwa duka langu wakati uliondoka naona nilikupatia excess na kuna rope. Na ndio mmenua microphone tunaimba nayo. Unajua wenye tunaimba sisi hakuna mahali Mungu anatulaumu. Lakini wewe mwenye ulichukua hiyo microphone, hiyo pesa ukanua microphone. Tangu mwanzo hukumu iko juu yako. Na sasa yafungela kumi sasa Mungu ahusiki nayo. Na. Pale haiko hata Mungu hapo anahusika pale na maneno. Mambo yote shetani tu ndio. Kuanzia mwanzo. Ungerudisha hizo pesa na kutumia 3,000. Akasema kwa bwana umefanya vizuri. Sasa hizo 3,000 toa 300. Upeleke hiyo ingeeleweka. Sababu yeye mwenyewe amejitoa kwa moyo wake akakupatia. Amen. Waje tuachie pale.